ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo. Subscribe sasa channel yetu ya Smile Media. Katika masoko, vyombo vya usafiri pamoja na huduma mbalimbali za kijamii, mwitikio wa zoezi la sensa ya watu na makazi umeendelea kushamili, ambapo tarehe 23 ya mwezi wa Agosti Mheshimiwa Rais ametenga siku hii kwa ajili ya mapumziko ili kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Hapa tupo katika soko la Kisesa lililopo kata ya Bujora, halmashauri ya wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, ambapo Mheshimiwa mwenyekiti wa zoezi la sensa ya watu na makazi Salum Kali anazungumza na wananchi katika soko hili pamoja na wafanyabiashara sambamba na wamiliki wa vyombo vya usafiri. Sensa ilianza tangu mwaka 1967. Leo ni awamu ya 6. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. Na mara ya mwisho ilikuwa 2012. Leo tunakwenda 2022. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tarehe 23 ameitenga maalumu kuwa ni siku ya mapumziko ili watumishi, wafanyakazi mbalimbali, mkae nyumbani mkisubiri kutoa taarifa sahihi za maeneo yetu. Ndugu zangu, ni waombe sana wanakisesa mnaofanya biashara, wafanya biashara, siku hiyo toeni taarifa ndio muende kwenye shughuli zenu ili tuweze kujua idadi kamili ya Watanzania walioko Kisesa. Zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto kwamba watu wote wahesabiwe. Hapo vipi? Yusufu na Mariamu walienda mjini kwao kuhesabiwa. Walipokuwa wangali kule, muda wa kuzaliwa Yesu ukatimia. Akazaliwa katika holi la ng'ombe, kwa sababu vyumba vyote vilikuwa vimejaa nini? Wageni waliokwenda kuhesabiwa. Na hiyo sasa ndio ilikuwa ni sensa ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walishurutishwa. Kwa Yerusalemu Yesu alipozaliwa ilikuwa ni laana, wakaambiwa aliyezaliwa ni mtawala wa watu wote. Rais Samia iliyapanga vizuri mipango ya maendeleo kwa akina mama, kwa makundi yote, vijana, akina baba. Lazima tujue idadi ya wananchi walioko Kisesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kusapoti? Naomba mkajifunze kuanzia leo ili ujue mkeo anaitwa nani. Kuna wengine alioa mke anaitwa Mama Juma, kwa hiyo anajuaga jina ni Mama Juma. Hapana, siku ya sensa utaulizwa majina matatu. Mkeo anaitwa Mwajuma, Ali Hamisi, anaitwa John labda Asha, Jumanne John. Hayo majina lazima uyapangilie, na watoto wako hivyo hivyo, usije ukakosea. Sisi ninazungumza mbele yenu ni Flora Monel, msimamizi wa zoezi la sensa wilaya ya Magu kutoka ofisi ya taifa ya takwimu, na leo tumeambatana na mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha kuhusu zoezi zima la sensa. Kila mtu ni lazima ahesabiwe. Kama walivyozungumza viongozi wenzangu, lengo la kuhesabiwa ni kwa ajili ya kupanga mipango mbalimbali ya serikali. Tutakapojua idadi yenu wote wana Magu, tutaweza kuwapa mahitaji yenu ya msingi. Dogo, najua unafanya biashara yako ya matikiti na leo unakula matikiti. Umesikia Tanzania inaingia kwenye zoezi la sensa tarehe 23 mwezi wa 8 huu, siku ya Jumanne. Na tunahesabu watoto, wanahesabiwa watu wazima, wazee, na kila mahala, na kujua miundombinu tulionayo. Na wewe umesema uko tayari kuhesabiwa. Hebu waambie vijana wenzako kama wewe kwamba tarehe 23 ni siku maalumu kuhesabiwa. Anza na majina yako. Kwa jina naitwa Masata Juma. Nimezaliwa Nyang'onge, Kwimba. Na tarehe 23 tujiandae kuhesabiwa Watanzania wote kwa jumbani kwetu, tujiandalie kuhesabiwa. Naombeni sana. Mama, niko hapa najua unauza mchicha. Ungetamani kuwa mfanyabiashara mkubwa na ungetamani uwe na soko la kisasa. Lakini leo tunaposema tunakwenda siku ya kuhesabiwa tarehe 23. Hebu waambie kina mama wenzako wanaofanya biashara kama hizi kokote waliko katika Tanzania hii na wilaya yetu ya Magu, Bujora na hapa tu
ulipo pale, sina tatizo kupoteza muda huu ili utoe ushirikiano. Karibu. Asante. Mimi naitwa Bestina Zakaria. Tarehe 23 ni siku maalum kwa ajili ya sensa kwa taifa letu Tanzania. Kwa hiyo, kwa sababu tunasikia mara nyingi Mama Samia akitoa uhamasisho kwa ajili ya kujitokeza kwa ajili ya siku hiyo kujiandikisha kuhesabiwa kwa ajili ya sensa. Kwa hiyo, kwa sababu tu mama natusihi kwa tujitokeze, kwa sababu hii tangu tunazaliwa, si kwamba jambo la ajabu au ndio linaanza sasa, ni jambo la siku nyingi. Kwa mfano nilisikia huyu alikuwa akisema kwamba tangia enzi za Biblia tulisikia Mariamu na Yusufu walienda kwa ajili ya kuandikishwa sensa. Kwa hiyo si jambo kumbe la sasa, kumbe ni jambo la kuanzia kipindi cha karne ya kwanza, kuanzia kwenye kipindi cha Biblia. Kwa hiyo sio ni ajabu, lazima tu tutajitokeza kuhesabu, kama mama anavyosema wakati mwingine kwamba tunapoishiwa kujitokeza kwa ajili ya kuandikishwa kura sensa, ni jambo ambalo hata wakati mwingine baada inapotokezwa kwa ajili ya hesabu, wewe ambao ulijificha, ina maana tutumia huduma ya yule ambaye alijitokeza. Kwa hiyo mimi nawasihi tu sana Watanzania wenzangu, tujitokeze kwa zoezi hilo, sio jambo la sasa, ni la zamani. Majina yangu ni Christopher Peter Mboya. Na wahamasisha Watanzania wote tushiriki kwenye zoezi la sensa. Asante. Tunakushukuru. Huyu ndo Rastamani bwana. Wangapi wamenielewa? Mkuu wa wilaya ya Mbeku hoye! Mkuu wa wilaya ya Mbeku hoye! Mheshimiwa mbunge Kiswaga hoye! Mheshimiwa diwani Bunyanya hoye! Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hoye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutoka sokoni halmashauri ya wilaya ya Magu, naitwa Sebastian Salum na hii ni Smile Media. Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.